Right, mtazamaji wangu, kama wewe ni mzazi na mtainiwa pale nyumbani aliyefanya mtihani wake wa KCSE mwaka 2023 na umeshindwa, jinsi utapata ama kuassess your results? Basi Knec raundi hii ilibadilisha ule mfumo wa kupata matokeo yenu, kwani ule msimbo wa SMS ulipata shida kidogo katika matokeo ya KCPE yaliyotolewa mwaka jana. So kulingana na taarifa ambazo zilichapishwa kwenye Tuko News, zilikuwa zinasema kwamba individual 2023 KCSE candidates examination results will be assessed through online link on the Knec website directly through the URL. Kwa hiyo kuna URL pale, utakliki pale alafu ujaze, kuna requirements ambazo utajaza ambazo ni candidates index number, majina ya kamili kulingana na jinsi ulivyo register katika mitihani ya mwaka 2023. Ndizo taarifa za hivi sasa, na rejea na taarifa zingine zaidi sikuwa mbali.